Uhali gani mwanasoka mwenzangu, karibu tena katika jukwaa la michezo ili tuangazie yale yote yanayojiri viwanjani. Basi kama hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe, like na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu. Na kama ilivyo ada kwetu sisi, tunamulika soka, tunamulika kabumbu ndani na nje ya bara la Afrika na yale yote yanayoendelea katika ulimwengu wa mpira wa miguu, ikiwemo ligi zote zinazowasha moto kweli kweli. Pasi na shaka nazungumzia NBC Premier League, La Liga Santander, Serie A English Premier League na maeneo mengine duniani kote kwa ujumla. Lakini pia tunakwenda kukuletea updates zote za michuano mikubwa barani Afrika, nazungumzia CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Lakini pia tutakwenda kupata taarifa zote kuhusiana na mashindano ya kimataifa, tukizungumzia mashindano ya CHAN yanahusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani ya bara la Afrika pamoja na AFCON kwa ujumla. Taarifa zote hizo utakwenda kuzipata hapa na moja kwa moja tunakwenda kuangazia mchezo utakaokutanisha Young Africans dhidi ya Azam Football Club katika mashindano ya ligi kuu Tanzania bara almaarufu kama Mzizima Derby. Mchezo huu unatarajiwa kutimua vumbi mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2026 majira ya saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hivyo basi kuelekea mchezo huu, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves ametangaza kikosi chake, kikosi ambacho kitakwenda kuwakabili Azam Football Club na kujakisha ushindi katika mzunguko huo ili kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku ukiwa ni mchezo wa 12 kwa Young Africans akiwa na jumla alama 29, Azam Football Club akishika nafasi ya 3 akiwa na jumla ya alama 24 katika ligi kuu Tanzania bara. Na moja kwa moja tuanze kuangazia upande wa mlinda mlango. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kwanza na mlinda mlango wake Djigui Diarra na kumpumzisha golikipa Twalibu Msheli. Kocha Pedro Goncalves ameendelea kumwamini golikipa wake Djigui Diarra kutokana na uwezo mkubwa wa kufanya saves za hatari, kuanzisha mashambulizi, kudhibiti mpira ya juu, maamuzi ya haraka na utulivu. Hiyo yote ni kutokana na ubora mkubwa lakini pia wepesi alionao golikipa huyo na uwezo mkubwa wa kutumia miguu na mikono pindi hapo langoni. Lakini pia mlinda mlango huyo anasifika kwa uwezo mkubwa wa kupanga vyema safu yake ya ulinzi. Ni golikipa mwenye mwendezo mzuri kwenye kikosi cha Young Africans katika mashindano ya ndani pamoja na mashindano ya nje kwa ujumla. Djigui Diarra amekuwa moja ya chachu kubwa katika kikosi hiki cha Young Africans baada ya kufanikiwa kuwa na mwendelezo bora kabisa katika mashindano yote ya ndani kama vile ligi kuu Tanzania bara pamoja na mashindano ya nje kwa ujumla tangu ajiunge na klabu hiyo yenye maskani yake pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 2, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kwanza na beki wake wa kulia Israel Mwenda, huku mbadala wake ukiwa ni Yao Kwasi. Ikumbuke kwamba Israel Mwenda ni moja mabeki wenye uwezo mkubwa wa kucheza pembeni. Beki huyu anasifika kwa kasi, uwezo mkubwa ukaba na kuingilia pasi upande wa kulia, lakini pia kuzuia mipira ya cross kuingia ndani eneo la hatari. Lakini pia kocha mkuu Pedro Goncalves amechagua kwanza na Israel Mwenda upande wa kulia kutokana na umaridadi wa kumzuia winga wa kushoto wa timu pinzani ili asipige cross au kupenya, lakini pia uwezo mkubwa wa kukaba na kuingilia pasi upande wa kulia, kuzuia mipira ya cross kuingia ndani eneo la hatari, kudumisha mpangilio wa safu ya ulinzi pamoja na mabeki wa kati na beki wa kushoto. Lakini pia beki huyu anasifika kufunika nafasi pale beki wakati anapotoka kwenye nafasi yake, kuunga mkono mashambulizi kwa kukimbia pembeni, kupiga cross kuelekea kwa washambuliaji, kutoa upana wa uwanja upande wa kulia, kushiriki katika ujenzi wa mashambulizi kwa kupiga pasi kutokea nyuma, lakini pia kutengeza nafasi au kupiga mashuti pindi anapopata nafasi. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 3, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kwanza na Mohamed Hussein na kumpumzisha Shadrack Isaac Boka. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves ameendelea kumwamini Mohamed Hussein kutokana na uzoefu wake wa kucheza muda mrefu, lakini pia ubora mkubwa alionao beki huyo wa kuweza kushambulia kwa kasi zaidi na kuzuia mashambulizi pindi timu yake inaposhambuliwa. Lakini pia beki huyo anasifika kwa uwezo mkubwa
wa kumzuia winga wa kulia wa mpinzani ili asipige cross au kupenya, kukaba na kuingilia pasi upande wa kushoto, kuzuia mipira ya cross kuingia kwenye eneo la hatari, kudumisha mpangilio wa safu ya ulinzi pamoja na mabeki wa kati na beki wa kulia, kufunika nafasi pale beki wa kati anapotoka kwenye nafasi yake, lakini pia kuunga mkono mashambulizi, kukimbia pembeni, kupiga cross kuelekea kwa washambuliaji, kutoa upana wa uwanja upande wa kushoto, kushiriki katika ujenzi wa mashambulizi kwa kupiga pasi kutokea nyuma, lakini pia anasifika kutengeneza nafasi au kupiga mashuti. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa beki nambari 4, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kuanza na Ibrahim Baka, huku mbadala wake ukiwa ni Bakari Mwamnyeto. Ikumbuke kwamba Ibrahim Baka ana uwezo mkubwa wa kucheza kama beki wa kati kutokana na uwezo wake mkubwa kuongoza safu ya ulinzi, kumkaba na kumzuia mshambuliaji mkuu wa timu pinzani, kuzuia mipira ya juu kwa kupiga vichwa, kukata pasi na kuzuia mashuti, lakini pia kusoma mchezo na kutabiri harakati au mifumo ya wapinzani. Lakini pia huyu anasifika kwa kulinda vyema safu ya ulinzi ya kati, kukaba washambuliaji, kushinda mipira ya juu, kupanga na kuongoza vyema mabeki wenzake na kuanzisha mashambulizi kwa pasi sahihi kutoka nyuma, lakini pia kusaidia kwa mipira ya adhabu na kona. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 5, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kuanza na beki wake Bakari Nondo Mwamnyeto baada ya Dickson Job kupata majeraha katika mechi dhidi ya watani wa jadi Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba Mwamnyeto ni beki raia wa Tanzania mwenye ufanisi wa hali ya juu, lakini pia anasifika kwa kimo chake na uwezo mkubwa wa kuongoza vyema safu ya ulinzi na kupanga mabeki wenzake, kukaba mshambuliaji mkuu wa timu pinzani, kuzuia mipira ya juu kwa kupiga vichwa, kukata pasi na kuzuia mashuti karibu na lango, kufunika nafasi mabeki wengine wanapotoka kwenye nafasi zao, lakini pia anasifika kwa kusoma mchezo na kutabiri harakati za wapinzani, lakini pia kuanza mashambulizi kwa kupiga pasi sahihi kutokea nyuma. Lakini pia beki huyu anasifika kusaidia kwenye mipira ya adhabu na kona kwa kupanda mbele na kupiga vichwa, lakini pia kudumisha umiliki wa mpira kwa pasi fupi na ndefu. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa viungo wa kati, yani kiungo nambari 6, kiungo nambari 8 na kiungo nambari 10. Tukianza na upande wa kiungo nambari 6, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves, kocha huyu amechagua kuanza na kiungo wake Mohamed Damaro na kumpumzisha Racine Kouma. Ikumbuke kwamba Mohamed Damaro amekuwa na kiwango bora kabisa katika mashindano ya CAF Champions League pamoja na mashindano ya ndani tokea mchezaji huyu alipoaminiwa na kocha mkuu Pedro Goncalves. Hiyo yote ni kutokana na uzoefu na ubora wa kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa kusaidia timu kukaba na kuharibu mashambulizi ya mpinzani katikati ya uwanja, kukata pasi kabla hazijafika kwa washambuliaji wa timu pinzani, lakini pia kufunika nafasi pale mabeki wenzake wanapopanda kushambulia, kulinda safu ya ulinzi kwa kusimama mbele ya mabeki wa kati, lakini pia kusaidia kupambana na mashambulizi ya kushtukiza, kuanza mashambulizi kwa kupiga pasi sahihi kutokea nyuma, lakini pia kudhibiti umiliki wa mpira kwa pasi fupi na ndefu, lakini pia anasifika kubadili mwelekeo wa mchezo kwa pasi ndefu za upande, lakini pia kusaidia viungo washambuliaji kwa pasi za mwisho pindi zinapohitajika. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 8, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves, kocha huyo amechagua kuanza na kiungo wake Duke Abuya na kumpumzisha Mudathir Hayabasi aliyetoka kucheza mechi iliyopita. Lakini pia ikumbuke kwamba Duke Abuya amekuwa na ubora wa muda mrefu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuunganisha safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji kwa ujumla, lakini pia anasifika kwa kudhibiti tempo ya mchezo, kusambaza mipira kwenda pande zote za uwanja, kupiga pasi kwa usahihi na kwa sahihi pale timu inaposhambulia, lakini pindi timu inaposhambuliwa kwa kusaidia kukaba, lakini pia kuunganisha ulinzi na mashambulizi, kukaba na kurejesha mipira inapopotea, kusambaza pasi sahihi na kudhibiti kasi ya mchezo, lakini pia kusaidia mashambulizi kwa kupandisha mashuti au kutoa pasi za mwisho, kusaidia ulinzi inapohitajika. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 10, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kwanza na kiungo wake bora kabisa Maxim Nzengeli, huku mbadala wake akiwa ni Edmund Godfrey. Ikumbuke kwamba Maxim Nzengeli amekuwa na kiwango bora tangu asajiliwe na klabu ya Yanga, lakini pia amechangia kwa asilimia kubwa klabu hii kufika katika hatua ya nusu ya finali baada ya kufunga bao pekee dhidi ya Singida Black Stars, bao lilowavusha katika hatua ya nusu finali na kukata tiketi ya kucheza finali ya NMB Mapinduzi Cup na kufanikiwa kushinda ubingwa huo msimu huu 2025-2026.
Maxim pia Nzengeli ni kiungo mwenye mwendelezo mzuri wa ubora, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuifungua vyema safu ya ulinzi wa timu pinzani, lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kupiga mipira ya kufa, lakini pia anasifika kuandaa mashambulizi na kutengeneza nafasi za kufunga, kutoa pasi za mwisho kwa washambuliaji, kudhibiti ubunifu na mwelekeo wa mchezo wa kushambulia, lakini pia kupiga mashuti na kufunga mabao, kupokea mpira kati ya viungo na washambuliaji, lakini pia anasifika kwa kuvuta mabeki wa timu pinzani na kufungua nafasi. Na moja kwa moja tunakwenda kuangazia upande wa washambuliaji, yani mshambuliaji nambari 7, mshambuliaji nambari 9 na mshambuliaji nambari 11. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 7, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kwanza na mshambuliaji wake Allan Okello, raia wa Uganda. Allan Okello amekuwa mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ubora tangu ajiunge na klabu hiyo hivi karibuni. Mshambuliaji huyo anasifika kutoa upana wa uwanja upande wa kulia, kupita mabeki wa mpinzani kwa kasi na mbinu, kupiga cross kuelekea kwa washambuliaji, kutengeneza nafasi za kufunga kwa pasi za mwisho, kupiga mashuti hasa anapoingia ndani ya eneo la hatari, lakini pia kuingia katikati na kushambulia lango la mpinzani na kumsaidia beki wa kulia kumfuatilia beki au winga wa timu pinzani, lakini pia anasifika kukaba mapema ili kuzuia mashambulizi ya timu pinzani, kufuatilia mashambulizi ya kushtukiza ya timu pinzani. Lakini pia tukienda kuangazia upande wa mshambuliaji nambari 9, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves. Kocha huyo amechagua kwanza na mshambuliaji wake Raulin Aurelio almaarufu kama Depu, huku mbadala wake akiwa ni Prince Dube Mpumelelo. Depu ni mshambuliaji aliyejiunga na klabu ya Young Africans akitokea Radomia nchini Poland. Depu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kutumia nafasi, lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kufunga mabao, kutengeneza nafasi kwa kukimbia bila mipira na kuvuta mabeki, kupokea na kumiliki mpira ndani ya eneo la hatari, kupiga mashuti kwa miguu au kichwa, lakini pia kumalizia mipira ya cross na pasi za mwisho, kucheza kama kiungo na kwa kushambulia na kuleta wachezaji wengine mbele, kuanza kukaba kutokea mbele, kuwasomoa mabeki wa mpinzani ili wafanye makosa. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 11, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kwanza na mshambuliaji wake Prince Dube Mpumelelo akiwa kama striker namba 2. Prince Dube Mpumelelo amekuwa na uwezo wa kucheza nafasi tofauti pindi hapo uwanjani, akiwa na uwezo wa kucheza kama winga, kucheza nyuma ya mshambuliaji, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kucheza kama mshambuliaji mkuu. Ikumbuke kwamba Prince Dube Mpumelelo amekuwa ni moja wa muhimili mkubwa katika klabu ya Young Africans, akisifika kwa uwezo wake mkubwa kutengeneza nafasi zinazoweza kuzaa mabao, kuifungua vyema safu ya ulinzi wa timu pinzani, kupiga pasi za mwisho na hata kufunga pale nafasi inapopatikana. Lakini pia amekuwa ni mchezaji bora zaidi kwa uwezo wake mkubwa wa kasi, maamuzi sahihi, uwezo binafsi wa kupiga chenga na kuficha mpira. Lakini pia Prince Dube Mpumelelo anasifika kushambulia kupitia winga, kukimbia kwa kasi na kupenya ulinzi wa wapinzani, kupiga cross kwa ajili ya washambuliaji wengine, kufunga mabao kwa mashuti au kukata ndani, lakini pia anasifika kusaidia ulinzi. Na hiki ndicho kikosi cha Young Africans kilichotangazwa mapema hivi leo na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves, kikosi kinachoenda kumenyana vikali dhidi ya Azam Football Club majira ya 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Bila kusahau, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe. Wewe gonga hapo ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za kimichezo, lakini pia video zetu kwa ujumla. Sisi tunamulika soka, sisi tunamulika kabumbu ndani na nje ya bara la Afrika.